Farao. Sijioni ya leo kukue na watu ambao watakaoolewa kutoka mikononi mwa Farao ambaye ni walevi, wakombolewe katika jina la Yesu. Praise be to the name of the Lord. Na pia Biblia inasema ya kwamba kupitia nabii Jehova akaweza kupreserve wale ambaye alimoa Misri. Hapa kuna watu wataokoka. Amen. Hapa kuna watu wataokoka. Amen. Hapa kuna watu watajazwa na Roho. Amen. Hapa kuna watu watabarikiwa. Amen. Lakini niko hapa kuambia mtabarikiwa kupitia kinywa cha nabii ambaye ameinuliwa hapa. Amen. Praise be to the name of the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Biblia yura yubaga venue ifukuria aroma. Mugegeye ko mutare atome. Mugegeye hujiatea mutare atome.